ikiwa leo tunadili na assignment ya malango ya mji. Assignment ya siku ya leo ni malango ya mji. Haleluya. Ombi la kwanza, nataka uweze kuamuru malango ya mji kufunguka kwa ajili yako. Nataka uweze kuamuru malango ya mji kuweza kufunguka kwa ajili yako. Joshua sura ya 6 mstari wa 1. Maandiko yanasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana aliyeingia. Natamani uliweke jina lako kwenye hili andiko. Basi Mwanza, basi Dar es Salaam, basi Arusha, basi Tanzania, basi Morogoro ilikuwa imefungwa kinyume na Esther. Hapana fursa zilizoingia wala hapana fursa zilizotoka. Mtu wa Mungu, hivi ndivyo ambavyo inatokea mji ukiwa umefungwa kinyume na wewe. Hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka. Hakuna hatua unayopiga, hakuna hatua unayosogea. Nataka uinue sauti yako, sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, malango ya mji funguka kwa ajili yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, fursa za mji funguka kwa ajili yangu. Kwa jina la Yesu, mji nifungukie. Kwa jina la Yesu, mji nifungukie. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mji nipe fursa zangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mji nipe mema yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mji nipe utajiri wangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mji nipe watu wangu. Mji funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mji funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mji funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tanzania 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 funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kwa maneno ya kinywa chako, mtu wa Mungu. Mji funguka, mji funguka, mji funguka, mji funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uamuru mji, mtu wa Mungu, uamuru mji, uamuru mji, uamuru mji. Umepewa mamlaka ya kulitumia jina la Yesu kuamuru vitu kuweza kutokea, na Kristo alikupa funguo za kufungua duniani na mbinguni. Nataka uamuru mji kufunguka kwa ajili yako. Inua sauti yako, sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mji unifungukie, mji nifungukie, mji nifungukie. Malango yako hayatafungwa kinyume na mimi. Malango yako hayatafungwa kinyume na mimi. Mji hautaficha baraka zangu. Mji hautaficha neema zangu. Mji utanipa mema ambayo Bwana ameniamuru kuyapata. Ndani ya huu mji nitafanikiwa. Ndani ya huu mji nitastawi. Ndani ya huu mji nitaendelea. Mji funguka kwa ajili yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mji funguka kwa ajili yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mji funguka kwa ajili yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sijui mtu wa Mungu ni nini kinachoendelea, lakini tunasikia tuseme kwa habari ya Dar es Salaam kufunguka. Sijui kuna nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, lakini natamani tu wote tuseme, Dar es Salaam funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dar es Salaam tufungukie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dar es Salaam funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dar es Salaam funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fursa zilizodaa zinifungukie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lango la uchumi la Tanzania linaloanzia Dar linifungukie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fursa za fedha na biashara zinazoanzia Dar zinifungukie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dar es Salaam funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, malango ya Dar es Salaam hayatafungwa kinyume na mimi. Malango ya fursa ya Dar es Salaam hayatafungwa kinyume na mimi. Malango ya utoshelevu, malango ya uendelevu yaliyoko Dar es Salaam hayatafungwa kinyume na mimi. Mtu wa Mungu kwenye
ulimwengu wa roho, kodi ya Dar es Salaam ni lango la uchumi kwenye mji wa Tanzania. Yoyote anayefanikiwa kulipata lango la Dar es Salaam ameupata uchumi wa Tanzania. Sijui kuna nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, lakini nasikia msisitizo wa kutamka malango ya Dar es Salaam kufunguka. Hebu mtu wa Mungu tamka kwa kumaanisha, Dar es Salaam nifungukie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama una biashara, kama umepanga kufanikiwa Tanzania, kama una kitu unachokilani ndani ya mipaka ya Tanzania, Dar es Salaam lazima ikufungukie. Ndio kitovu cha biashara, ndio kitovu cha uchumi, ndio kitovu cha uchumi. Komandi lango la Dar es Salaam kukufungukia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dar es Salaam funguka, lango la Dar es Salaam funguka, lango la Dar es Salaam funguka. Funguka kwa ajili ya fursa zangu, funguka kwa ajili ya biashara zangu, funguka kwa ajili ya watu wangu, funguka kwa ajili ya huduma yangu, funguka kwa ajili ya utumishi wangu, funguka kwa ajili ya maongezeko, funguka kwa ajili ya miradi, funguka kwa ajili ya watu ambao Bwana alinipa kama wasaidizi wa hatima. Ninakuamuru Dar es Salaam nifungukie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuamuru Dar es Salaam nifungukie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malango ya Dar es Salaam funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malango ya Dar es Salaam funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malango ya Dar es Salaam funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malango ya Dar es Salaam funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malango ya Dar es Salaam funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea mtu wa Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Malango ya Dar es Salaam funguka. Funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka kwa ajili ya watu wa Kingdom Community. Funguka kwa ajili ya wafanyabiashara. Funguka kwa ajili ya wafanyakazi. Funguka kwa ajili ya maongezeko. Funguka kwa ajili ya utajiri. Funguka kwa ajili ya kutandawaa. 2026 ni mwaka wetu wa kuteka miji na kumiliki malango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dar es Salaam funguka. Funguka kwa ajili ya watu wa Kingdom Community. Funguka kwa ajili ya hatua zetu. Funguka kwa ajili ya maendeleo. Funguka kwa ajili ya fursa. Funguka kwa ajili ya fursa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunapaza sauti zetu kuliteka jiji la Dar es Salaam, kuliteka anga la Dar es Salaam, kuwaita watu wetu, wateja wetu, kuwaita wasaidizi wa hatima, kuziita fursa, kuziita connection ambazo ziko kwenye jiji la Dar es Salaam kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. 2026 ni mwiko fursa zetu kufungwa nje ya malango ya mji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dar es Salaam funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka mtu mmoja ambaye anaamini kwa habari ya kuanza biashara za kimataifa. Mtu mmoja ambaye anaamini kwa habari ya kuanza safari za kwenda nje ya nchi. Niombe tena ili ombi kwa kumaanisha. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dar es Salaam nifungukie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fursa zote zinazoanzia Dar es Salaam, safari za kwenda mataifa mengine, fursa za kufanya biashara, fursa za kufanya biashara, fursa za kutandawaa na kuenea ndani ya Tanzania kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dar es Salaam na kufungua malango ya Dar es Salaam na kuweka wazi, malango ya Dar es Salaam na kuweka wazi, malango ya Dar es Salaam na kuweka wazi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fursa za Dar es Salaam nazifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nina connect na fursa za Dar es Salaam, nina connect na fursa za Dar es Salaam, nina connect na fursa za Dar es Salaam kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafungua malango ya Dar es Salaam, malango ya Dar es Salaam, malango ya Dar es Salaam kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lango la anga la Dar es Salaam halitakuwa kinyume na mimi, halitakuwa kinyume na mimi. Lango la maji la Dar es Salaam halitakuwa kinyume na mimi, halitakuwa kinyume na mimi. Lango la ushawishi la Dar es Salaam halitakuwa kinyume na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapata nafasi ndani ya Dar es Salaam, ninapata nafasi ndani ya Dar es Salaam, ninatawala ndani ya Dar es Salaam, ninateka ndani ya Dar es Salaam kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yakatarababa satayadaba sakarababa seketerebobosa riko satayadaba shatayadaba
mesa katarababa seketerebobosa sekarababa shatayadaba riko seherebori arabanderebosa mesa katayadabande bobodia. Mtu wa Mungu, wewe ambaye unajua ni wewe specific nazungumza na wewe, una mipango ya kusafiri nje ya nchi 2026, una mipango ya kuongeza mipaka ya biashara zako 2026, unataka kuanza kuagiza vitu nje ya nchi, unataka kuanza kuagiza vitu kutoka China, unataka kuanza kuagiza vitu nje ya nchi, komandi anga la Dar es Salaam kukufungukia, komandi lango la maji la Dar es Salaam kukufungukia, amuru malango ya Dar es Salaam yasiwe kinyume na wewe. Tangaza ndani ya Dar es Salaam utapata wa partners, utapata wasaidizi wa hatima, utapata watu watakaosimama na wewe, utapata watu watakaoisikia sauti yako. Amuru ndani ya Dar es Salaam kupata wateja, amuru ndani ya Dar es Salaam kupata watu watakaoshirikiana na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe unaitafuta kutandawaa ndani ya Tanzania, kuendelea na kuikamata hii nchi, haujaiteka nchi ya Tanzania bila kuikamata Dar es Salaam. Amuru Dar es Salaam kukufungukia, amuru Dar es Salaam kukufungukia, amuru Dar es Salaam kukufungukia, amuru Dar es Salaam kukufungukia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaliandika hili neno kama sheria kwenye ulimwengu wa roho. Malango ya mji wa Dar es Salaam hayatafungwa kinyume na mimi, hayatafungwa kinyume na mimi, hayatafungwa kinyume na biashara yangu, hayatafungwa kinyume na hatua zangu, hayatafungwa kinyume na uchumi wangu, hayatafungwa kinyume na fursa zangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, malango ya mji wa Dar es Salaam yamefunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu, yamefunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna fursa zangu zitakazomezwa na mji, hakuna watu wangu watakaofichwa na mji, hakuna hatua zangu zitakazofichwa na mji. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya. Twende kwenye ombi letu la pili. Nataka uitishe huduma ya malaika ili kuweza kukufungulia malango. Moja kati ya somo ambalo nina uhakika nitapata neema ya kulifanyia kazi kwenye huu mwaka ni kufundisha kuhusu huduma ya malaika, kwa sababu it is so real. Huduma ya malaika ipo na inahusika sana kwenye kanisa la Agano Jipya. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 10 na 11. Maandiko yanasema, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini. Mlango wa chuma wa kuingilia mjini. Mji ulikuwa na mlango wa chuma, ukawafungukia wenyewe. Mlango wa mji ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Kwa hiyo Petro hakuwa peke yake, alikuwa na huduma ya malaika imeambatana pamoja na yeye. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yamkini Bwana alimpeleka malaika wake kunitoa katika mikono ya Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Inua sauti yako, sema, Baba, ninaomba huduma ya malaika, ninaomba huduma ya malaika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba huduma ya malaika ili kufungua malango yangu. Ninaomba huduma ya malaika ili nitakapokaribia mji, malango ya mji yanifungukie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba huduma ya malaika ninapoenda kuapproach mji wowote, huduma ya malaika ikawe active upande wangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, nipe malaika watakao nitangulia mbele na kufungua malango ya mji kwa ajili yangu. Nipe malaika watakao nitangulia mbele na kwenda kufungua malango ya mji kwa ajili yangu. Baba, katika jina la Yesu, litimize neno lako, maana maandiko yanasema malaika ni wahudumu wa ufalme, wanawahudumia watakatifu. Litimize neno lako kwa kunipa huduma ya malaika watakao nihudumia waziwazi
2026. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba huduma ya malaika 2026. Niinulie msaada na huduma ya malaika, niinulie msaada na huduma ya malaika. Ninapoyakaribia malango ya mji, ninapoyakaribia malango ya mji, ninapokaribia mji wote wenye fursa, ninapoingia eneo lolote lenye fursa, ninapoingia ofisi yoyote yenye fursa, ninapoenda soko lolote lenye fursa, ninapo approach mtu yoyote ambaye ana fursa zangu, Baba, katika jina la Yesu, husisha huduma ya malaika ili kunifungulia, ili kunitengenezea nafasi, ili kunipa mlango, ili kunipa njia, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, 2026 ninaomba neema, ninaomba kibali na baraka ya kutembea na huduma ya malaika, kutembea na huduma ya malaika, kutembea na huduma ya malaika 2026. Ninaomba neema yako, ninaomba kibali chako ili niweze kutembea na huduma ya malaika, ninapozi approach fursa, ninapoikabili miji, ninapowakabili watu, ninapoyakabili makundi ya wateja, ninapokabili nafasi mpya, ninapokabili fursa mpya, ninaposhindania nafasi mpya ofisini. Baba, katika jina la Yesu, nipe huduma ya malaika, nipe huduma ya malaika, nipe huduma ya malaika, niinulie huduma ya malaika, niinulie huduma ya malaika, niinulie huduma ya malaika. Baba, katika jina la Yesu, activate huduma ya malaika kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kumwambia Baba, endelea kumwambia Baba akupe huduma ya malaika 2026, 2026 akupe huduma ya malaika, akupe huduma ya malaika. Petro alisaidiwa na malaika, Petro alisaidiwa na malaika, Yakobo alikutana na malaika, Yesu alikutana na malaika, Paulo alikutana na malaika, Yusufu alisaidiwa na malaika. Huduma ya malaika ni kitu very real. Inua sauti yako, mwambie Baba, katika jina la Yesu, katika yale mengi utakayonipa 2026, ninaomba huduma ya malaika. Ihusishe huduma ya malaika na malango yangu ya uchumi, na fursa zangu za biashara, na nafasi zangu za kazi, na mipenyo yangu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba huduma ya malaika 2026, huduma ya malaika 2026 kwa jina la Yesu. Ninaiweka kazini huduma ya malaika 2026, 2026 kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya miradi, kwa ajili ya watu wangu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto. Ninaiweka huduma ya malaika kazini kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kumwambia Bwana kwa maneno ya kinywa chako kuwa unaiweka huduma ya malaika kazini, unaiweka huduma ya malaika kazini, unaiweka huduma ya malaika kazini 2026, 2026 unaiweka huduma ya malaika kazini. Yakata mesa tarababa shatarababa kete mesa kata yadaba. Endelea kumwambia Bwana kwa maneno ya kinywa chako kwamba 2026 unafunga mkataba. Popote utakapoenda huduma ya malaika itahusika, popote utakapoenda huduma ya malaika itahusika. Unapo approach territory mpya, unapo approach miji, unapo approach ngome nyingine, huduma ya malaika ikatembee pamoja na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa ajili ya Kingdom Community na watu wa Kingdom Community, ninaomba neema, ninaomba kibali, ninaomba baraka ya kutembea na huduma ya malaika. Tumesoma kwenye neno lako Bwana, tumejua huduma ya malaika ni kitu halisi na ni haki yetu kama watakatifu, maana neno lako linasema malaika ni wahudumu wa watakatifu. Baba, katika jina la Yesu, na tangaza leo 2026 ni mwaka wa watu hawa kutembea na huduma ya malaika. Malaika watawalinda, malaika watawaongoza, malaika watawainulia watu, malaika watawafungulia milango, malaika watalitimiza kusudi ambalo Bwana umeliasaini kutimizwa kwenye maisha yao, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Twende kwenye ombi letu la tatu.
Nataka uende kuikataa laana ya Kaini. This is very serious. Nataka uweze kuikataa laana ya Kaini. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11 na 12. Maandiko yanasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtolo na mtu asiye na kikao duniani. Kuna laana ya Kaini, mtu wa Mungu, ndio inaleta roho ya kutangatanga. Unaishia kuwa mzurulaji kwenye nchi. Hauna matokeo, hauna makao, hauna heshima, ni mtu tu wa ovyo ovyo. Inua sauti yako, sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaibatilisha laana ya Kaini kwenye maisha yangu. Ninaibatilisha laana ya Kaini kwenye maisha yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatengua kifungo cha Kaini kwenye maisha yangu. Kifungo cha Kaini kwenye maisha yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, sitakuwa mtolo katika nchi. Sitakuwa mtu asiye na kikao katika nchi. Sitakuwa mtu wa kutangatanga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru hii leo ndani ya mipaka ya Tanzania, ndani ya mji ambao Bwana ameniweka, mimi sio mzurulaji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nitakapolima nchi itanipa mazao. Nitakapoanzisha kitu kitafanikiwa. Nitakapotaka kumiliki, nitamiliki kwa fedha halali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kwa maneno yako. Endelea kwa maneno yako. Ninaibatilisha laana ya Kaini kinyume na maisha yangu. Ninaibatilisha laana ya Kaini kutawala maisha yangu, kuitawala hatima yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mnyororo wa kuto kumiliki ardhi, kila mnyororo wa kuto kujenga, kila mnyororo wa kuto miliki mashamba na kupata mazao na kupata faida, ninaukata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo pattern ya kutembea kwenye laana ya Kaini sio sehemu ya maisha yangu, sio sehemu ya watu wangu, sio sehemu ya watoto wanaotoka kwenye viuno vyangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maandiko yanasema Kristo alikufa ili kuibatilisha laana ya Torati. Kila laana imepoteza uhalali kukaa kwenye maisha yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaibatilisha laana ya Kaini kuweza kuyapata maisha yangu na kunitawala. Ninaibatilisha laana ya Kaini kuweza kuzipata bidii zangu na kunitawala kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, sitakuwa mtu mtolo katika nchi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, sitakuwa mtu asiye na kikao katika nchi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninapindua meza ya hatima yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 ninaifuta tabia ya Kaini kutawala maisha yangu. Ninafuta lifestyle ya Kaini kutawala maisha yangu. Hebu weka uzito kwenye hili ombi, mtu wa Mungu. Kuna watu kwenye familia zenu, hii ndio pattern. Hii ndio pattern. Kuna watu wameshindwa kujenga, kuna watu wameshindwa kumiliki. Mpaka leo kuna watu imeshindikana kabisa. Kila unapojaribu kumiliki, kila unapojaribu kumiliki ardhi, kila unapojaribu kumiliki shamba, kila unapojaribu kuanzisha mradi mkubwa kwenye ardhi, mambo yanakuwa kinyume na wewe. Kuna watu wengine wamekatwa to the level hawajawahi hata kuwaza kwamba wanatakiwa kumiliki ardhi, wanatakiwa kumiliki ardhi. Mtu wa Mungu, ardhi ni moja kati ya essential commodity hapa duniani. Kuna sababu Mungu kuwapa taifa lake ardhi. Mungu hakuwa amechanganyikiwa. Iko very strategic reason Mungu kuwapa watu wake ardhi. Angeweza kuwapa bahari, angeweza kuwapa kitu kingine, lakini ardhi ni commodity ambayo ya katarababa, ukiipata mtu wa Mungu, umeestablish utawala wako, umeestablish ufalme wako. Inua sauti yako, sema, ninaifuta laana ya Kaini kwenye maisha yangu. Ninaifuta laana ya Kaini kwenye maisha yangu. Ninaifuta laana ya
kutomiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafuta kila uoga, ninafuta kila hisia, ninafuta kila mawazo yaliyosababisha nikashindwa kumiliki ardhi, nikashindwa kumiliki ardhi, nikashindwa kununua nyumba, nikashindwa kununua shamba. Kila laana, kila mawazo, kila tabia iliyopata uhalali kwa sababu ya kufunikwa na mfuniko wa laana ya Kaini, kwa sababu ya kufunikwa na mtembeo wa maisha ya Kaini, ninaubatilisha huo mtembeo, ninaubatilisha huo mtembeo, ninaubatilisha huo mtembeo. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu kupokea neema ya kumiliki ardhi, kupokea neema ya kujenga, kupokea neema ya kulima mashamba, kupokea neema ya kumiliki properties, kupokea neema ya kumiliki ardhi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka uliombe iliombi kwa kumaanisha, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninapokea neema, ninapokea kibali, ninapokea uwezesho wa kumiliki ardhi, wa kumiliki nchi, wa kumiliki milahadi kwenye nchi, wa kumiliki milahadi kwenye nchi. Kwenye huu mji uliopo nitapata kiwanja kwenye strategic place, nitapata mashamba kwenye strategic place kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapokea baraka ya kumiliki kwenye mji, ninapokea baraka ya kumiliki kwenye nchi, ninapokea baraka ya kumiliki kwenye nchi, ninapokea kibali cha kumiliki kwenye nchi. Mji hautanikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kumiliki hakutanikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kilimo hakitanikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naomba mtu wa Mungu nikwambie kitu. Kwenye concept za uchumi, mtu utajiri wake unahesabiwa kwa kila kitu ambacho kinaitwa immovable asset. Immovable asset. Utajiri wa mtu unakuwa calculated pamoja na pesa alizonazo benki, lakini immovable asset huwa ndo vitu vinavyohesabika. Immovable asset ni nini? Ni vitu au mali ambazo haziwezi kuhamishika kirahisi. Ni mali kama mashamba, ni mali kama nyumba, ni mali kama viwanda, ni mali kama mtu ameweka real estate properties kama hizo. So mtu wa Mungu, kama kuna kitu watu wa Mungu tunatakiwa tukipate kwa nguvu, ni neema ya kumiliki immovable asset, kumiliki mashamba, kumiliki viwanja, kujenga nyumba za kupangisha, kujenga shule, property zote, makampuni, viwanda zote zinazomilikiwa kwenye nchi tunatakiwa tuzimiliki. Inua sauti yako, sema Baba, katika jina la Yesu, 2026 ninapokea neema, ninapokea neema ya kufanyika mtawala kwenye nchi. Ninapokea neema ya kufanyika mtawala kwenye nchi. Ninapokea neema ya kumiliki ardhi na kujenga. Ninapokea neema ya kumiliki ardhi na kulima. Ninapokea neema ya kumiliki ardhi na kuanzisha miradi kama makampuni, miradi kama shule, miradi kama mahospitali, miradi kama real estate company. Ninapokea neema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neno lako Bwana linasema nitakula mema ya nchi, nitakula mema ya nchi, nitakula mema ya nchi, na siwezi nikala mema ya nchi kabla sijamiliki nchi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Baba, litimize neno lako kwenye maisha yangu, timiza neno lako kwenye maisha yangu. 2026 niwe sehemu ya wale wanaokula mema ya nchi. Kwenye huu mji niliopo, kwenye hii nchi niliopo, ninakataa kuishi kama mkimbizi, ninakataa kuishi kama mkimbizi, ninakataa kuishi kama mlowezi, ninakataa kuishi kama mkimbizi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nitakula mema ya nchi 2026, nitakula mema ya nchi 2026. Ninapokea neema ya kula mema ya nchi, ninapokea kibali cha kula mema ya nchi, ninapokea ufunuo wa kula mema ya nchi, ninapokea uwezesho wa kula mema ya nchi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu wa Mungu, nakutangazia 2026 ukatembee na roho ya uthubutu ili uweze kumiliki na kutawala, ili uweze kumiliki na kutawala. Kristo hakukuokoa mtu wa Mungu ili uteseke. Yesu alikuokoa ili uwe na uzima na tena uwe nao tele.
na package mojawapo ya huo uzima ni kutoputwa na fursa zinazopatikana kwenye eneo ambalo upo. Go and possess the land. Nenda kamiliki mashamba, nenda kamiliki nyumba, nenda kajenge, nenda kaanzishe makampuni, nenda kaanzishe miradi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Twende kwenye ombi letu la 4. Taka utamke tamko la baraka. Tamko la baraka. Tamko la baraka. Kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 29. Maandiko yanasema, nchi lisikie neno la Bwana. Nchi lisikie neno la Bwana. Maana yake nchi ina masikio na inasikia. Nataka mtu wa Mungu utamke tamko la baraka kwenye nchi ya mahala ambako upo, kwa sababu unayo baraka katika nchi, unayo baraka katika mji, unayo baraka ambayo unaipata ndani ya Tanzania. Nisikilize mtu wa Mungu, Mungu anapotaka kukufanikisha ndani ya Tanzania, hana haja ya kukikimbiza uende ukafanikiwa ukiwa Marekani. Kama mafanikio yako yamekuwa commanded kupatikana Tanzania, unayapata hapa hapa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:23, maandiko yanasema, utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Hii ni baraka ya Mungu ambayo iko kwenye maeneo. Inua sauti yako, sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangazia nchi, mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa katika wewe nchi ya Tanzania. Katika wewe nchi ya Tanzania nitafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nitastawi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nitamiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nitakula mema ya nchi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakutangazia nchi sikia kwa mamlaka ya jina la Yesu. 2026 ni mwaka wangu wa kukaa kwenye strategic position. Ninakataa kufichwa kwenye kona za mji. Ninakataa kufichwa maeneo yasiyoonekana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nitakaa mahala panapoonekana. Biashara yangu itakaa kwenye makutano ya barabara, kwenye makutano ya wateja. Nitaweka kila kitu changu mahala kinapoonekana, kwa sababu nimepewa baraka na neema ya kumiliki. Endelea kutangaza, mtu wa Mungu, kwa maneno ya kinywa chako. Tangaza, tangaza, tangaza. Nataka ujue nchi na masikio na inasikia. Nchi na masikio na inasikia. Nchi na masikio na inasikia. Utangazie mji wako, itangazie ofisi. Mtu wa Mungu, mji sio lazima uwe mji unaokaa. Mji unaweza ukawa ni hiyo ofisi ambayo uko ndani. Itaje jina ile ofisi, itangazie. Itangazie jina ile ofisi. Mji wako unaweza ukawa ni hiyo biashara. Mji wako unaweza ikawa ni hilo eneo la huduma. Mji wako unaweza kawa ni hiyo territory ambayo Mungu amekupa. Inua sauti yako, tangaza, sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nitapata faida yangu hapa. Nitapata faida yangu hapa. Nitaongezeka hapa. Nitainuka nikiwa hapa. Unakumbuka, mtu wa Mungu, yalipofika majira ya Rutu na Abraham kuachana, Abraham akamwambia Rutu, chagua upande wowote unaotaka. Rutu akaangalia sehemu iliyonona akaichagua. Abraham akachagua tu bonde linaloonekana limechoka. Lakini kwa sababu Abraham alikuwa na baraka juu yake ya kufanikiwa, lile bonde aliloenda lile likachipuka na likafanikiwa. Mtu wa Mungu, natamani uweze kujua unatembea na hiyo neema ya kufanikiwa. Popote unapoingia you have an authority ya kufanikiwa. Inua sauti yako, itangaza hiyo baraka. Sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ile baraka ambayo Bwana alinitangazia, ile baraka ambayo Bwana amenipa, ile baraka ambayo Bwana ameipanda kama mtaji kwenye maisha yangu, inanifanikisha kwenye mji niliopo, inanifanikisha kwenye ofisi niliyoajiriwa, inanifanikisha kwenye soko niliapo. Ninaiactivate ile baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaiweka kazini ile baraka.
mji ukanipe matokeo yangu, mji ukanipe mazidisho yangu, mji ukanipe malisho ya majani mabichi, mji ukanipe unono. Yakatayaraba mesatarababa shatarababa katarababosa. Endelea kuzungumza, mtu wa Mungu. Usikubali kukaa kimya, usikubali kukaa kimya. Endelea kuzungumza kwa maneno ya kinywa chako, kwa maneno ya kinywa chako. Mji lazima ukufungukie, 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 mji lazima ukufungukie. Katarababa seketereboboria mesharababa yakatarababosa rikosa tayadaba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, nakutangazia kama kuhani kwenye maisha yako. 2026 tembea na neema ya kufanikiwa kwenye kila eneo ambapo Mungu amekupanda. Maandiko yanasema waliopandwa kwenye nyumba ya Bwana watastawi na watazaa matunda hata watakapofika wakati wa uzee. Mungu amekupa neema ya kufanikiwa eneo alilokupanda. Tembea na hiyo baraka ya maeneo. Nenda ukafanikiwe kwenye ofisi ambayo Mungu amekupa neema ya kupata kazi. Nenda ukafanikiwe kwenye soko ambalo Mungu amekupa access ya kuweka biashara yako. Nenda ukafanikiwe mtandaoni unapofanya biashara. Nenda ukafanikiwe kwenye kila eneo ambapo Mungu amekupa neema ya kupatikana. 2026 sio mwaka wa kubaki sirini, sio mwaka wa kubaki kwenye maficho. Mtu wa Mungu, nataka umwamini Bwana kuliko ambavyo umewahi kumwamini, na uchukue hicho unachokifanya to the next level. Maisha yako yaende to the next level kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Twende kwenye ombi letu la 5. Nataka uweze kuinua sauti yako kinyume na roho zote ambazo zinafunga mji kinyume na wewe. Ziko roho ambazo zinaweza kuufunga mji kinyume na wewe. Inua sauti yako, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila territorial spirit iliyojiinua kinyume na mimi, kila territorial spirit iliyojiinua kinyume na hatua zangu ndani ya nchi ya Tanzania, kila territorial spirit inayozuia watu wanaofanya kitu kama changu ndani ya Tanzania, inashuka chini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inapoteza utawala wake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaharibu, ninakomesha, ninavunja na kufuta kila territorial spirit, kila mfumo wa kiroho ambao adui anautumia kuniwekea mipaka, ambao adui anautumia kuniwekea zuio la kuingia kwenye mji, la kumiliki kwenye mji, la kuongezeka kwenye mji. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, unapoteza utawala wake, unapoteza utawala wake. Kila mfumo wa kipepo, kila mfumo wa kichawi, kila roho ya kiganga ambayo adui anaitumia kulimiti hatua zangu, ambayo adui anaitumia kulimiti potential yangu ndani ya mji, kwa mamlaka ya jina la Yesu haitafanikiwa. Ninakomesha roho zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakomesha roho zote kwa damu ya Yesu. Kila roho ambayo inafanya kazi kinyume na mimi, kila roho ambayo inaoperate kinyume na mimi, kwa mamlaka ya jina la Yesu haitafanikiwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu haitafanikiwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu haitafanikiwa. Roho zozote, roho zozote, roho zozote, pateni zozote za kiganga, pateni zozote za kichawi, mifumo yoyote ya uovu ambayo adui anaitumia kunizuia kwenye mji, kunichelewesha kwenye mji, taza kwenye mji, kwa mamlaka ya jina la Yesu inapoteza uozo wake. Kwa damu ya Yesu inapoteza utawala wake. Kwa damu ya Yesu inapoteza utawala wake. Kwa damu ya Yesu inapoteza utawala wake. Roho za wenyeji kwenye mji, roho za wenyeji kwenye mji ambazo zimeweka sheria kwamba mgeni hawezi kufanikiwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu hazitafanya kazi kinyume na mimi, hazitatawala kinyume na mimi,
zinatawala kinyume na mimi, madhabahu zozote za mji, madhabahu zozote za wenyeji ambazo zinaoperate kinyume na wageni, ambazo zinaoperate kinyume na watu wanaolitimiza kusudi la Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu hazitafanikiwa, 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 hazitafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka uweze kwenda kuomba ufunuo wa kuuendea mji, ufunuo wa kuuendea mji. Kila mji, mtu wa Mungu, una password. Joshua alipewa password ya kuendea Yeriko. Kaambiwa mtauzunguka mji mara 6. Kila siku mtazunguka mara 1, na siku ya 7 mtazunguka mara 7. Alafu mtapiga tarumbeta. Ilikuwa ni password ya kuuendea mji. Mtu wa Mungu, kuna password ambayo Mungu anatakiwa akufunulie ya kuteka huo mji, ya kuteka hiyo territory. Inua sauti yako, mtu wa Mungu, ukiwa unajua 2026 tunatembea kwenye neema ya kuteka miji na kumiliki malango. Kitabu cha Zaburi sura ya 32 mstari wa 8, maandiko yanasema nitakufundisha na kukuonyesha njia. Mungu anataka kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri na jicho langu litakuangalia. Sema, Baba, ninaomba unifundishe njia ya kuuendea mji. Ninaomba unifundishe njia ya kuuendea mji. Nipe mkakati ambao utanipa faida ndani ya mji. Nipe mkakati ambao utanipa faida ndani ya mji. Nipe mkakati ambao utanipa ushindi ndani ya mji. Nipe mkakati ambao utanipa kufanikiwa ndani ya mji. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unifundishe. Ninaomba unipe ufunuo. Ninaomba unipe mkakati. Ninaomba unipe strategy ili niweze kumiliki na kutawala. Ili niweze kumiliki na kutawala. Ili niweze kumiliki na kutawala kwenye huu mji ambao nipo, kwenye fursa nilizopo, kwenye biashara niliyopo. Nipe mkakati Bwana utakao nipa kuteka. Nipe mkakati utakao nipa kutawala. Nipe mkakati kama ulivyompatia Joshua na wana wa Israeli mkakati. Baba, ninakuamini kwa habari ya kunipa mkakati. Nifunulie mkakati utakao nipa kuzidi. Nifunulie mkakati utakao nipa kutawala. Nifunulie mkakati utakao nipa kumiliki. Nifunulie mkakati utakao nipa kuenea, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, naomba mkakati. Ninaomba mkakati. Ninaomba mkakati. Ninaomba mkakati wa kuuendea mji, wa kushinda ndani ya mji, wa kufanikiwa ndani ya mji, wa kukaa siti za mbele kwenye mji, wa kupata matokeo kwenye mji. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mkakati ambao utanipa spidi, utakao nipa spidi ya kupata matokeo, ya kupata faida, spidi ya kuinuka, spidi ya kutawala, spidi ya kuzidi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba nikiamini. Amen.